In terms of tarmac, I'm doing roughly 25-30 kilometers because there is that Mogeka Kiriaini road, then Kiriaini to Mwangadhia, up to a place called Kagisha in Odhaya. That's the only tarmac that I've been able to lobby in my role. We have managed to secure around 62 million Kenya shillings. Of course, for all the areas, that is why we are reopening some of these. We are reopening some of these roads. We are trying our level best. That is for the last financial year. So even this financial year, we have done some proposals. We are waiting now since we have passed the supplementary budget, and appropriation in aid now is over. It's done and dusted in Parliament. Now it's time for the government. Now we started using the exchequer. Nashukuru sana juu mtu akitaka kupeleka dizi yake na huku barabara kunakuwa na shida kubwa sana. Hata mtu akiwa anaenda kupatiwa mtoto ni shida kubwa sana. Tunaenda na shida. Lakini tumeshukuru sana juu ya hii barabara. Ukienda safari mtu anaenda na fare mbili. Unaenda na ngambuti, unatoa unafaa nyingine ukiingia kwa gari. Ilikuwa na matope sana, sana, sana. Lakini saa hii tumeshukuru. Kutoa mgonjwa hapa kumpeleka hospitali, kulikuwa shida sana. Kwa sababu mtu anabeba, amebeba wakina mama na mtoto. Kumpeleka hospitali, kulikuwa shida sana. Ukikuwa mvua inanyesha, kuna kuanga shida. Alafu tena kutoa mandizi ama mahindi, ama maharagwe, kuna kuanga na shida kupeleka kwa soko. Passport itakuwa kidogo kwa sababu jia inakuwa ni msuri. Hajuzi tu tumebeba msichana mwingine hapa hivi na kiti bana kumpeleka hadi pale hivyo Muiri. Tukimpeleka osi. So tulikuwa tu bado na hiyo shida barabara. Kitu kingine bado yenye imetufurahisha mudhi akishuka hapo hivyo kwa barabara usiku kuteremka hivi. So unaona tuka bodani choani. Anakuja hadi mtaani. Zawadi tunanini kama tu ameseta. I don't know.